Jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nimekutanika siku hii muhimu ambapo mama zetu WAWATA wamekuja kutembelea mahali hapa ambapo ni sehemu muhimu katika kanisa, sehemu muhimu katika jimbo. Ni mahali wanapoelelewa vijana wetu kwa ajili ya kutambua wito wao ambao Mwenyezi Mungu amewaita. Ni mahali ambapo wanakuja kujulishwa kumjua zaidi na zaidi Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye kuhani wetu mkuu. Na leo tarehe 24 sikukuu ya Mtakatifu Bartolomayo mtume, ambaye anajulishwa na Filipo kuwa nimemwona yule ambaye manabii walimsema kwetu, na hivyo anapelekwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye kwa mafundisho aliyoyapata, hatujui alifundishwa siku ngapi au masaa mangapi, anaenda anafika kwa Bwana wetu Yesu Kristo na anamuita Rabi. Anatambua kuwa huyu ni nani, na anamuita kuwa ni mwalimu. Ndugu zangu na vijana wetu, nyie watoto wa seminari, mko hapa pia kufundishwa ili hatimaye muite Kristo kwa jina lake, muite Kristo
mumpe haki yake. Sisi sote tunafundishwa hivyo, hatimaye tuweze kumuita kabisa, kumjua kabisa Kristo. Yawezekana haitoshi tu kumuita mwalimu, haitoshi kumuita rabi. Yapo mafundisho ya kina na muendelezo wa malezi katika maisha, ili hatimaye tuweze kutenda haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo mahali hapa pawe sababu yenu ninyi kumjua Mwenyezi Mungu, kumpenda yeye aliyetuumba sisi, ili hatimaye muweze kutumika katika shamba lake, na hatimaye kweli muweze kufika mbinguni. Basi siku hii ya leo tuitumie kwa ajili ya kusali na kuombea miito katika jimbo letu na kanisa kwa ujumla. Lakini tutumie nafasi hii pia kuwashukuru na kuwaombea akina mama wawata katika jimbo letu kwa mahangaiko wanayoyafanya, mengi wanayafanya kwa kanisa. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na hivyo basi tujongee kwake kwa moyo wa toba, tukiomba atusamehe makosa yetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mwenyeheri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Yeah.
tuombe. E Bwana utuimarishe katika imani iliyomfanya Mtakatifu Bartolomayo mtume aungane na mwanao kwa moyo wote. Utujalie ili kwa maombezi yake huyo kanisa lako liwe sakramenti ya wokovu kwa mataifa yote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto. Somo katika kitabu cha Ufunuo. Malaika alinijia akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana wa kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa kama mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango kumi na miwili, na katika ile milango malaika kumi na wawili, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila kumi na mbili za Waisraeli. Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi kumi na miwili, na katika ile misingi majina kumi na mawili ya wale mitume kumi na wawili wa mwana wa kondoo. Neno la Bwana.
wapi wewe umwana wa Mungu ndiwe mfalme wa Israeli. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Filipo alimuona Nathanaeli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake. Tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Kila mmoja akae vizuri mahali pake, kila mmoja atimize wajibu wake unaomhusu mahali pake, ili sisi tuweze kufika katika uzima milele. Kila mmoja akae mahali pake vizuri, sio hapo ulipokaa hapo. Mahali pako katika kanisa, mahali pako katika jamii. Ukikaa vizuri hapo mahali pako, ukatimiza yanayopasa hapo, kwa kweli utapata uzima wa milele. Utagagaa na upo au kalawali mkavu. Kwa hilo hilo ndio jambo tunalolisikia katika Injili, hata katika somo la kwanza hili. Jambo hilo limetangazwa. Ndugu zangu, mtu ametoka huko akapata habari za Yesu Kristo. Filipo kama mwanadamu
alikuwa na wajibu wa kumweleza mwenzake jambo jema, kumuonesha jambo jema, sio kumkorofisha na kumtia katika matata. Na akamwambia Nathanieli, mimi nimemwona mtu yule aliahidiwa, yule habari zake tumezisoma, yule mtu tumwendee. Huyu mtu Nathanieli akaanza kidogo kubisha, kwa sababu huko anakosema ndo anakotokea, huko kulikuwa ni mahali kwa watu wa korofi, wanajulikana huko watu wa korofi wa korofi, lakini sio kwamba wote, ila inatokea hivyo. Lakini si hivyo, Yesu ndio amekaa huko. Yesu huwezi kumtanganya katika na samaki hao waliooza hao. Basi katika kukaidiana tu, basi twende tu, ndio anakwenda. Wanapokwenda, Yesu anamuona kwamba huyu anayekuja, huyu mtu aliyekaa vizuri mahali pake, huyu mtu anayefanya mambo yake vizuri, ndio maana anamsifu, anajulikana na Mungu, Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake. Yaani huyo amejipambanua na watu wengine. Nipataje kunijua mimi? Mambo yangu ya ndani unayajuaje wewe? Yesu Kristo hapa ndio angeweza, ingekuwa wewe na mimi, ningemwambia mimi Mungu nimekusoma wewe. Lakini yeye akaja kujieleza vizuri kwamba ulichotamka hicho, yaani unaelekea huko huko, mimi nilikuona wewe uungali umesimama kwenye mtini kule, na ukikaa na mimi utaona mambo makubwa haya ya kukuambia wewe umetoka wapi na nini. Haya madogo ukifika kwangu utayaona makubwa. Sasa mema, manake kuna Kiswahili kile kinasema, ukistaajabu ya Musa utayaona nani? Sasa ile ya mambo mabaya ndio hivyo, ukistaajabu ya Musa ile maajabu yake utayaona Firauni yalivyo kikatili ya ovyo. Sasa Yesu amhaidi Nathanieli hapa mambo kama hayo? Hapana, anamwambia mambo ya heri utayaona kwangu, na hayo ukiyachukua ukienda kukaa vizuri mahali pako, basi ukatimiza vizuri, wewe utaandikisha jina lako katika kitabu cha uzima na utapata uzima wa milele. Na basi injili haimwelezi sana huyu mtu mambo yake, lakini basi ukienda katika vitabu sasa vilivyo nje ya Biblia, ukienda katika mapokeo matakatifu, ndio utapata habari kwamba huyu mtu huyu aliwijiva, huyu matata iliyompata kuchunwa ngozi kufanya nini, yote alikubali kwa ajili ya kujikamilisha katika nafasi yake ile kama mtume. Somo la kwanza kijana wetu ametusomea hapa linatoka katika kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo inaelezwa hapa habari ya Yerusalemu ya mbinguni. Sasa inaelezwa jinsi ilivyo mzuri, ina uwiano huku, ukuta wake umekaa vizuri na ukuta ule umekaa vizuri, mageti yake yamekaa kwa hesabu. Yaani nyinyi mnayesoma soma hesabu huko, eneo hili au umbo hili alikuwa poligoni, lilikuwa limekaa vizuri. Hapa tupo mapadre na hapa wapo vijana walelewa. Anasema huku kwenu huku, zizi lisilo na ndama lifanyeje? Zizi lisilo na ndama limekufa. Tunakuta ndama wetu hapa wengi sana. Sasa sijui wanapata kwendaje. Kwa hivyo tuna makundi matatu hapa, na ni makundi haya matatu nataka niyazungumzie hapa, kwamba kila mmoja basi akae vizuri hapo alipo na afanye kazi yake vizuri hapo alipo, ili aweze kuandikisha jina lake katika kitabu cha uzima, na ili Mungu huko mbele amlipe. Akina mama, na nguo zenu zimeandikwa. Zimeandikwaje? Tufanyeje? Basi hayo sijui nayaelewa. Yaani kwamba mmeandika wenyewe.
kwamba ukae vizuri ulivyokaa kama mwana mama. Utumikie vizuri, uwajibike hapo. Hapo yani meachia kidogo tu. Mtumikie na mwajibike, mpate nini? Hivyo. Basi hapo kwanza. Mimi ni wasifu sana akina mama na mlivyojitokeza hapa. Kwa sababu waliposimama na walipokaa ndio hapo. Lakini kama hawaelewi kwamba wamesimama wapi au wamekaa wapi, inawezekana hapo akawa wanavuruga vuruga mambo na mambo yale yakawachoya huko mshoni huko. Ninyi mnapenda uhai, kuzaa na kutunza. Hilo niliwaambia kina mama siku moja kwamba nini wote hapo mlipo hapo. Mlikuwa na midoli yenu hapa, sema mdoli, lakini chukueni hili hapa kama mdoli. Ninyi wote, kama kuna dada mmoja hapa ambaye alikuwa mdogo hakuwa na mdoli, ana kasoro kubwa sana. Vinginevyo nyote mlikuwa na midoli yenu, kama wazee wenu waliwanunulia madukani sawa, lakini kama walichelewa mlitengeneza wenyewe midoli yenu. Vigunzi chivi dudugani, dudugani. Hiyo ndio ofisi yenu. Na mkajifunza kulea vigunzi. Mlikuwa mnakaa navyo, mnazungumza nao, mdoli wa wewe una njaa, sema kama una njaa mama yako nipo. Yani wewe mdogo lakini unajiita mama. Basi natema chini wewe mwenyewe mate yako, unatengeneza tengeneza udongo pale, unaanza kulisha kigunzi chako. Unalisha unalisha, sema umeshiba wewe. Toto mrafi huyu. Baadaye unachukua, unamwona anajisikia joto. Unachukua kitu chako unapepea, unapepea. Maana usipate tabu. Mama yako nipo. Unaona? Baadaye unalaza. Kigunzi chako kipumzike. Unaona? Unalaza pale mwenye umetulia tuli. Baadaye unasema, amka. Amka usikie majogo hayo. Utachelewa kwenda shule wewe mtoto. Mtoto analala huyu, akilala anakuambia fofofo kama pono. Nitakusema kwa baba yako. Eti hujaolewa. Ndio mambo ya Mungu hayo. Ya kutisha. Yaani Mungu alikwambia tangu kale wewe umekaa mahali pa uhai, kutunza uhai wewe. Hayo kufanya wewe tu. Amefanya Japani yoyote, hata kama yani kama ni mwanamke. Amefanya na mzungu, amefanya na mchina. Akina mama wote ofisi yetu moja. Na nini kutoka sifa hii mama hii ya kupenda uhai, kuzaa na kutunza, ndio mengine yote yanafuata. Ndio maana sifa yenu ya pili nyinyi, ninyi ni watu wa upole na amani. Ukiona kila mama wawili wanagombana ujue kuna lipyote huko anawagombanisha. Lakini wenyewe hamuwezi nyinyi kupigana nyie. Amkuumbwa katika ugomvi. Kwa maana ugomvi wenyewe ukichacha mama na umana meno tu. Wanaume haumani meno. Sifa yenu ya tatu, ninyi ni watu wenye uvumilivu wa malezi. Sifa yenu ya nne, ninyi ni watu wenye kuona shida mapema na kusaidia. Sifa yenu ya tano, ninyi wote ni wenye kufariji na kutuliza. Sifa yenu ya sita, ninyi ni watu mnaopenda watu wapendane, lakini na nyinyi ni wenyewe mpendwe. Sifa yenu ya saba, ninyi ni mabingwa wa kusikiliza kwa amani. Sifa yenu ya ngapi hiyo sasa? Ya nane, ninyi ni watu wenye kusimulia. Ninyi mnaweza kusimulia mambo bwana. Sifa yenu ya tisa, ninyi ni watu wenye kuamini kwa moyo au kuamini kwa yani kwa imani kulikweli, kuamini hasa kwa nguvu. Sifa yenu nyingine sasa ya ngapi hiyo?
ya kumi ninyi ni watu wenye kupenda kwa moyo. Amina. Hapo ningekuwa kama tunatoa semina hapo ningewaambia kwa sababu gani. Ningekuja kwenye sayansi nikawaambia habari za hormones, oxytocin na estrogen ninge, lakini leo tunapita tu. Sifa ingine ninyi ni watu wenye kulinganisha mambo katika uzuri. Ndio maana hapo wote mmefika safi. Na niko kwa nafika hapa tu mmoja akasema mmependeza. Unaona? Ashangaa si nani huyo? Lakini ukitukagua sisi wanaume, wewe ungekuta hapa mabuti hapa. Yaovyo, sisi ndio mabingwa wa uchafu. Na wataalamu wanatafuta je kuna kinasaba fulani kinatufanya wanaume wachafu au vipi? Hawajapata bado lakini nadhani wakagundua hicho. Sifa yenu nyingine ni ya kila mama ni watu wenye bidii ya kazi. Kazi ni ndogo ndogo lakini nyingi mnaweza mkafanya mkazisimamia vizuri na mambo mkipewa mwasimamie. Sifa yenu nyingine ninyi ninyi mnaikidi mnategemea watu wengine. Yaani ni rahisi kusema mimi mpaka hapa nashindwa. Hapa asimame huyu, asimame yule, asimame yule. Kwa hiyo ni hiyo sifa yenu nyingine. Sifa yenu nyingine ninyi ni ya kuwaajabia wengine. Ukimkuta mtu ana sifa yake mnampa sifa yake, ni mnaajabia tu watu. Basi tuache hizo sifa hizo nyingi mno. Leo hapa kina mama hii imekuja, ndio maana mimi nikasema hawa kina mama hawa lazima niende pale nikawapongeze na niwahimize wabaki hapa hapo waliposimama wasibabaike. Unajua kibabaika tu hapo, na mimi nikiwasifia nitawaambia mwishoni nimewasifu hapo. Mgema akisifiwa afanyeje? Basi msifike huko, msifike huko. Ninyi hapa mmefika kwa kweli kwa sifa kwanza ile ya kwanza. Kajua huko kuna waseminari. Ni vijana hao. Wanakuwa hao. Basi mkapata katika wazo lenu huko la kuja kutunza uhai na kuendeleza uhai wa vijana hao. Kwa hiyo vijana hawa kina mama katika vikao vyao wakatambua mna uhai wenu hapa. Na wao wanaweza kusaidia uhai huo wa kibiolojia na uhai wa kiroho na uhai wa kanisa. Ndio maana kama hamasika huko. Watakuja hapa leo watawapeni vitu. Mimi nimeona vitu vingine sio. Watawapeni vitu. Mpate kula. Mpate kustawi. Na hawa wanajua wanaume wanakula. Kwa sababu maungo yenu ndio hivyo. Mungu amewapeni hii yani uwezo wa kuwa na nguvu nyingi. Na nguvu nyingi hiyo maana yake mnahitaji kufidia kweli kweli tunapochoka. Ndio maana vyakula hapa baba Abraham hapa anajitahidi pengine havitoshi. Ugali mnamaliza wote. Na mboga mnamaliza. Ninyi mashine kubwa mlizokaa hapa. Kwa hiyo akina mama kajua hao mapande kwa natabika nao. Ngoja tuende. Ndio wamekuja. Jambo lingine lililowafanya kina mama hawa waje ni kwamba kama kina mama ni mabingwa wa kuona shida mapema na wakataka kusaidia. Leo hapa tumeimba pia na sifa za mama Bikira Maria. Mama yule ni mama. Huyo sifa kama hizo za kwenu hizo alikuwa nazo. Nakumbuka Maria alipopashwa habari yeye akaambiwa hivi, wewe ninakupasha habari hapa lakini yule shangazi yako wa miaka 80 yule ana ujauzito wa miezi 6. Yaani yule mama alipokuwa nasikia hapa mara moja akasoma shida ya mama mwenye umri mkubwa mwenye ujauzito wa miezi 6 akajua hicho kindumbwendumbwe hicho. Ndio maana pale malaika tu amemaliza salamu zake akachomoka. Akatumia sifa yake kusimulia sawa. Lakini ya kuja kumsaidia kwa sababu mzee wa miaka 80 mwenye mimba kubwa namna hiyo ana tatizo huyo. Ndio maana akajifanya mwenyewe pale mtumishi wa ndani. Kwa miezi 3
maana yake sita ile kujumlisha na mitatu, maana yake mpaka alipozaa. Alipozaa ndio ile shida sasa ni nafuku kuliko ya kwangu sasa. Ndio maana karudi nyumbani kwake. Ndio huyo huyo mama katika Injili ya Yohana hii tuliyosoma leo aliyegundua shida pale Kana. Pale Kana nakwambia wamealikwa Maria na mitume na Yesu. Sikukuu ya Kiyahudi ya harusi ilikuwa inadumu siku saba. Wanaume wamekaa wanapiga pale jirani. Maria mama huyu huwezi kujua sasa kilichomtuma nini. Akachungulia huko nyuma. Akakuta watu wanahangaika. Akajua hii tatizo. Nini jamani? Divai inaisha. Akajua kwa kwenda kuomba msaada. Akaenda kwa mwanawe. Mwanangu, wewe umekaa hapa na mitume na kunywa hapa huko. Kuna kitu. Tafedheka sasa hivi wale watu wanaishiwa divai. Wasaidie. Yesu akamjibu kimwamba kama mama. Na nini mimi na wewe? Sisi tumealikwa. Tunywe kilichoko kikiisha, shauri lao tunaondoka. Sasa mwanangu sio hivyo. Wale watu wakifedheka na sisi wenyewe tutafedheka. Na wewe hapo utaondoka hapo sikukuu imevunjika. Wasaidie. Yesu akakubali. Alipokubali Yesu, Maria akawawahi wale wanaume wale waliokuwa wanatumikia pale. Aliwajua. Ya kila mama mnaweza kuona shida mapema. Kwa hiyo akaenda kwa wale wanaume. Ni wanaume. Ninyi mabingwa kubishabisha mambo. Leo nataka nimlete mtu hapa kwenu. Msimbishe. Atakachowaambieni chochote fanyeni. Akaenda kuzuia mule. Kweli Yesu akaenda. Alipokwenda ndugu zangu, anachosema kile yani kizuri kubisha. Watu wako kwenye sikukuu. Yesu anawaambia wajaze maji chooni. Nyinyi mngekubali? Kwamba chooni maji ya chooni mpeleke meza kuu. Nyinyi mngekwenda? Lakini ndio hivyo. Wale watu wakachobishi, wakachota ile maji. Nafikiri walikuwa wanatetema walipokuwa wanapeleka meza kuu. Yakionjwa yatakuwa kweli. Yaani kuonjwa ile maji yakawa divai safi kabisa. Lakini sikilizeni tena kilichotokea. Watu wakaanza kupongezana wao kwa wao. Watu wakaanza kumpongeza mkubwa wa sherehe. Wewe una akili sana. Wenzako wasitaka kama hizi ndio kukupatia ile divai ovyo ovyo ile. Sasa wewe mtu yule alipokea sifa. Yule mwanaume bwana alipokea sifa. Nafikiri sisi wanaume tunaandaa ovyo ovyo. Niandaa vizuri. Hakujua divai kutoka wapi. Sifa anaichukua ya kwake. Lakini angalieni mama yule alivyo pole bwana. Mama Bikira Maria hakunyoosha mkono na kusema hey, nyinyi mnayopongezana huko ni akina nani? Hiyo divai hiyo ni mimi niliyosababisha. Na aliyetengeneza huyo mwanangu. Njoni kwanza mnishukuru mimi, alafu baada ya hapo mkamshukuru Yesu Kristo. Amen. Mama Bikira alinyamaza kimya. Kwa sababu mama Bikira Maria alikuwa anajua ile methali ya Kiswahili kwamba tenda wema wenzako. Unaona? Sifa ilipotea njia. Sasa ni akina mama, unaweza mkakuko huko mnako ukaa hapo, mtakuwa mnatimsha kazi zenu kama wawata, natimsha natimsha. Siku hiyo paroko anaanza kuwasifia sijui akina nani. Na nyinyi amewasahau. Mkumbukeni mama Bikira Maria. Kwamba tunaweza tukatenda jambo wala watu wasitushukuru. Na si hivyo tu, kuna methali nyingine inasema shukrani ya punda wakati mwingine nini? Unaweza mkao umefanya kazi vizuri tu mkatukana. Sidhani kama hawa vijana leo watakapopokea zawadi watawashukuru kwa asilimia zile mnazohitaji mshukuri. Sikio? Alafu sijui kwa sababu ya yale mtakao watendea. Sijui kama vijana hawa watarekebisha maisha yao wakafaa. Wanaweza wakachukua hivyo mtakavyowapa leo, wakala vyote na wasishukuru na wakaacha seminari asipatikane pale hata mmoja. Asala hiyo.
Lakini nini usijani. Ningependa kuongeza tena. Ninyi ni mabingwa na sifa zenu hizo zote zinahusu uhai. Kweli nakuja hapa na dhihirisha mnavyopenda uhai. Na endeleeni kudhihirisha kwamba mnaupenda uhai. Ninyi akina mama ndio mnamtengeneza mwanadamu kwa ndani. Akina mama, Mungu ameweka wajibu mkubwa sana kwenu. Alivyosema ninyi ni mama wa uhai, ni kweli kabisa. Ukilipanua jambo hili hapa, ni wajibu mkubwa sana mlionao. Akina mama, hao vijana hao na sisi wote hapa, kama ni swala la akili, sikilizeni, akili tunarithi 80% kutoka kwa mama zetu. Hiyo ndio sayansi inavyosema hivi. Kwa hiyo lazima ujiweke mahali pazuri. Akina mama mliopo hapa na mabinti zenu huko, muwaweke mahali pazuri. Kama mtakuwa na akili yenu njema, watoto tutakuwa tunalisti 80%. Mkiwa mbumbumbu mama zetu, tutarithi nini? Baada ya hapo, Mungu ameweka mpango mkubwa sana wa kujenga ubongo wa mwanadamu ukianzia kwenu. Kuna vyakula vingi vingi tu wanavyozungumza watu vinavyojenga ubongo vizuri. Vyakula vile ukivichukua walao vinne tu vinavyojulikana maarufu. Kwanza ni maziwa ya mama. Chakula cha pili ndizi. Chakula cha tatu, ndugu zangu, nye kitu kitajao kidogo, samaki. Chakula cha nne ajabu zaidi, pilipili. Hivi vyakula hivi ndio vinavyojenga ubongo wa mtu. Sasa kina mama mmekuja hapa, hawa vijana sijui mmewatengeneza namna gani, lakini ibidi njoo niwakumbushe ili muweze kusimama mahali penu vizuri. Akina mama, mwanadamu ili ajengeke awe na tabia nzuri kama mwanadamu, anategemea kwanza maziwa ya mama yake. Tena ilifaa huyo mtoto huyo, ili aweze kukomaza vizuri ubongo wake na jenge vizuri, mnyonyesheni huyo mtoto huyo miaka mitatu. Miaka mitatu. Sasa mnaona hapo, wengine tayari mmeshajiona lawama mlionayo. Kwa sababu mtoto mmemnyonyesha kidogo kidogo tu na nini, basi baadaye ukahamia kwenye maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe uliyomnyonyeshia mtoto wako yalikuwa kwa ajili ya mtoto wa ng'ombe mwenyewe. Kwa hiyo mtoto uliyomkuza kwa maziwa ya ng'ombe akiwa ng'ombe ng'ombe, unashangaa nini? Ndio mtoto huyu sasa ukimwambia amkia anashindwa. Kwa sababu ng'ombe. Sali mtoto wangu, anashindwa. Saidia kazi hii, anashindwa ng'ombe mwanao. Kwa hiyo hapa ni mahali pa kujutia. Akina mama, yani mmepewa pale mahali mupalikamatie kabisa. Mtoto mwanadamu wa mtoto, na huyo mtoto wake wa mtoto mwanadamu akija seminarini atajua vizuri mambo, na baadaye akiwa padre atakuwa padre anayeelewa mambo. Lakini mtoto umemlea kama ng'ombe ng'ombe, umemkabidhi Abrahamu hapa, atafanya nini? Akamweke zizini? Na mtoto wako ili sasa akwa ndani. Ndio hiyo siku hizi hapa kuna kina mama wengi sana mnachengachenga kumlea mtoto. Mtoto huyu ukimchengachenga na usipomlea sasa ili awe kama alivyoumbwa na Mungu, mtoto yule atakuwa shida. Sikilizeni, mnawazaa watoto wa kiume na wa kike.
watoto wa kiume na wa kike walelewe hivyo hivyo, wa kiume walelewe wawe wanaume, wakitaka kuwa mapadre wawe mapadre wanaume, na wakiwa wanawake wakitaka kuwa masesa wawe hivyo. Kama sio hivyo, wakitaka kwenda kuoa waweze kuzaa na kupata watoto kama kina baba au kina mama. Vinevyo ukorofi mwingi huo utatufikisha babaya. Sikilizeni, tofauti kati ya wanaume na wanawake ziko 6,500 buku 6 na jelo moja. Sasa msipoweka vizuri hapo, ndio unakuta mambo sasa nasigana sigana. Ndio maana kina mama kwa kuwa mtoto mnashika uhai kule ungali mdogo kule. Haya mama kwa mfano anayokuja kuja sasa haya, ndio ninyi wa kwanza kuzuia. Wa kwanza kuzuia. Wana watoto wa kiume uliowazaa na tofauti hizo wanavyotofautiana na dada zao, tofauti 6,500, wachunge wawe wanaume. Wakigeuka hawa kuwa akina dada, ni ukorofi mkubwa, na mstakabali wa nchi na taifa na kanisa inaporomoka hapo. Ndio maana sasa huyu mtoto asielewa vizuri, ndio anaweza kuingizwa katika ushoga. Anaweza kutende, yani kwa sababu ajitambui na wewe kumlea vizuri. Kwa hiyo yani pale mwanzoni pale mpaka anajishangaa. Na huko kwa mfano sasa hivi hapa huko Marekani huko wawata, mpige magoti, mpige magoti. Kule kuna hatari inataka kuja. Hatari inataka kuja. Uchaguzi huu unaokuwa mwezi wa 11 huu, pigeni magoti. Kule kuna mwanamama mwenzenu, yule ni hatari zaidi kuliko Trump. Yule anasema yeye atakuja akiwa rais, ataruhusu kutoa mimba kwa sababu ndio haki ya mwanamke kutawala mwili wake. Hiyo sio haki ya kutawala mwili, hiyo yule mama anagombea haki ya kuua. Mama yule anasema mambo ya ushoga na nini ataruhusu. Mnakumbuka kabla hata barua ile tuliyo tuchanganya changanya hata sisi wa Katoliki, yule mama kama makamu wa rais ndio alifika huko Afrika na kutembea huko na huko akichombeza pesa ili nchi zetu zikubali mambo ya ushoga na usagaji. Yule sasa akiwa rais ni hatari. Trump yule sio Mkatoliki. Trump sio Mkatoliki, lakini mawazo yake na mambo yake yani ni Mkatoliki kabisa. Katika miaka ile minne aliyokaa yeye pale madarakani, hakutoa senti yoyote kufadhili mradi wowote wa kutoa mimba wala kuzuia mimba. Kwa hiyo alilinda uhai. Na wanamuogopa. Eti akina mama ndio wanamuogopa sasa. Anayewasaidia waishi ofisi yao vizuri ndio wao ndio wanamuogopa. Yeye Trump amesema hakuna wanadamu ameumbwa mwanaume aoe mwanamke au mwanamke aolewe na mwanaume. Mimi ndio tutasimamia hiyo. Hiyo ndio kete hiyo wanageuza Democrats. Kwa hiyo ndugu zangu, sio swala la siasa, ila kwa mstakabali wenu ninyi kina mama, mstakabali wa kanisa, mstakabali wa dunia, afadhali katika hawa wawili, afadhali kumuombea huyo aliye na mawazo kama sisi. Hata tusaidie kwa namna pekee, lakini walao nusu shari kuliko shari nzima. Akipita yule mama yule, basi tutakuwa tumeshindwa, lakini kwa Mungu tumwambie Mungu, sisi tulisali huyu mama asipite, lakini kwa Mungu amempitisha, tutajua wewe mwenyewe. Lakini sisi tulijua atakacho kuto kufanya. Na wale ushambulizi wao sio kwetu, sio kwao zaidi. Yaani miradi yote sasa itakuja huku kwetu. Unaona? Huku kwetu yani ndio watatuvuruga zaidi kabisa. Wenyewe tunaleana kama ngombe, alafu baadaye ndio tunaongezea hapo mambo ya ushoga. Yaani baada ya miaka 20 huko mbele huko
tutakuwa hali mbaya sana. Kwa hiyo akina mama mimi nawapongeza, nimesimama vizuri mahali penu, mmekaa mahali vizuri, endeleeni hapo. Na wawata nimeiona imechangamka. Nimeona Dar es Salaam inafanya shughuli kama ya kwenu, nimeona Lindi kule hivyo hivyo na karibu majimbo yote. Na hili jambo hili kule Dar es Salaam naita kwenda kunyonyesha, kwamba leo mmekuja hapa kuwanyonyesha. Ni vijana akina mama hawa wamekuja, wana majina yenu na seminari yetu hii moyoni mwao. Wanataka muendelee vizuri, mkue vizuri, na baadaye mshike majukumu yenu vile vile mkiwa mapadre, mapadre wazuri wenye kuelewa mambo na sio kama mapadre ngombe ngombe. Na maana ni wanataka mle vizuri, mjengeke kimwili na kadhalika. Na maana watawaombeeni hapa, tumeanza kwa misa kuwaombea ili mtengenezeke vizuri, na baadaye watawakabidhi vitu vya kula, vya kunywa na kadhalika. Nia yao ni njema. Naona hawa wakitumia kauli zile za Nyerere zile, wanasema sababu ya kufika hapa wanayo. Alafu ni tena nia wanayo na uwezo. Sasa sisi kina baba hapa tusijisemeseme sana, leo hatujafika hapa, lakini sisi akina baba hapa tunawakilishwa na walimu wao na baba askofu mwenye amekuja hapa. Baba askofu ndio mkuja kuangalia, mnafanya nini huko, mnatengeneza. Umesikia katika nia zake pale, baba hapa mtakaa ni vijana mpate kutambulishwa Yesu ni nani, mtoe majibu vizuri. Ndio kazi ya kina baba, tengeneza kwa nje na kuwatieni ushujaa, mpate kuhamasika na kushujaika, mwende mbele. Sasa sikilizeni nyewe vijana, nyewe katika jumuiya za Wayahudi huko zamani na mpaka leo, mwisho wa utoto ni miaka 12. Mwisho wa utoto kati ya Wayahudi ni miaka 12. Mmesikia na mmesikia mara nyingi tu katika Injili Luka ile huwa inasomwa, alipotimiza Yesu Kristo huyo alipotimiza miaka 12, wazazi wake wa desturi wakaenda naye Yerusalemu. Maana yake nini? Ile ndio siku Yesu alikwenda kutangazwa kwamba yeye ni mkubwa. Ile siku ni rasmi inaitwa Bar Mitzvah, kwa binti hivyo hivyo inaitwa Bar Mitzvah. Ni siku ambayo mtoto aliyekuzwa na baba yake na mama yake, naona akafundishwa kazi, mama amemfundisha sala, amemfundisha ibada, amemfundisha kila kitu, naona ndio anakwenda kukabidhiwa kule. Anapokabidhiwa anakuwa mkubwa. Ndio maana siku ile Yesu hata akufuatana tena na wazazi wake akakaa Yerusalemu pale. Maana yake mkubwa. Na wazazi wake walipo babaika tena akaja kuwauliza, "Nyinyi mfahamu kwamba mimi ni mkubwa? Nimebaki hapa Yerusalemu?" Ndio maana yake ile. Sasa sikilizeni vijana wangu hapo. Wanapotangaziana Wayahudi hao, wanapotangaziana kwamba mwisho wa utoto hapa. Zamani zile, siku hizo wameongeza kidogo muda. Yule mtoto wa kiume akishatangazwa kwamba huyu ni mkubwa, alikuwa anasubiriwa mwaka mmoja na siku moja na yeye aoe atengeneze familia yake. Maana yake Wayahudi wa kiume aliweza kuoa alipotimiza miaka 13 na siku moja. Binti wa kike huyo, binti huyo yeye aliruhusiwa kuoa, yani akishakabidhiwa kama mtu mkubwa, alisubiriwa siku hii moja, yani asubuhi yake alipotimiza miaka 12 na siku moja aliruhusiwa kuolewa. Sasa ni vijana wangu hapo, labda wale form 1 lakini vinginevyo ninyi ujana nyinyi mmeshapita miaka 12. Nani hapa na miaka 11? Baba Rekta, hawa unaokaa nao ni wakubwa. Wangekuwa Uyahudini kule umeshaoa hawa.
Yaani mshaoa. Yaani ndio kama wewe una miaka 18 maana yake kama ndio ushaoa maana yake ungekuwa na mtoto wako. Yaani wengine hao baba hao. Kwa hayo ninayoyasema nyie vijana inawapasa kuishi hapa kama watu wazima. Kwa mfano huu ninaotoa. Wazungu wana mwisho wao wa utoto miaka 18. Sikukuu ya kuzaliwa kwa wazungu wanawekewa mishumaa hivi, wanaweka mishumaa hivi. Ile mishumaa ni kwa ajili ya kuwakumbusha kiasi gani ni wakubwa. Ile mishumaa ile wanazima, mfano mtoto ana miaka 10, wanamwekea mishumaa 10. Anazima mshumaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka 10. Maana yake kumkumbusha kwamba ili wewe utoke hapa nyumbani na ujitegemee bado miaka 8. Ndio maana kuzima mishumaa 10. Kwa hiyo kila mara anachukua salio lililobaki la ukubwa wake. Ndio wanavyofanya wazungu. Sisi hapa hata kama ni birthday tunakuja tu pale tunaimbiana, tena tunaimbiana wimbo wa mazishi, unajua? Ndugu zangu, ule wimbo wa happy birthday to you, ule wimbo wa mazishi aliimbiwa Martin Luther King baada ya kuuawa na wazungu. Yeye alikuja kuwatetea wa Amerikani weusi wale, wakasema wewe ufai, wakamuua. Sasa walipomuua pale, siku ya kuzikwa ile, wale wa Amerikani weusi wakamwimbia ule wimbo kwamba uzaliwe mbinguni, happy birthday to you, mbinguni sio duniani hapa. Kwa hiyo sisi tunaimbia na wimbo wa mazishi. Sasa tuachane tu vyovyote hivyo, lakini kwa mifano hii ninayoitoa hii, nataka nyie vijana sasa msimame mahali mlipo vizuri, mkae vizuri. Ninyi sio watoto, ungekuwa watoto ungekuwa chekechea huko. Ninyi bahati mbaya tu kwamba ninyi ni weusi, lakini mngekuwa Wayahudi ninyi wengine tayari hapa mmeshaoa hapa. Hakuna haja ya rekta kuanza kuwafukuzeni fukuzeni huko kwenye bustani huko, na sijui ni hapana. Yaani ujifikirie, ningekuwa mimi Myahudi saa hizi na miaka 13 miaka 14 nimekwishaoa na pengine na mtoto wangu, ndio ningefukuzwa baba mzima mimi na Ibrahimu? Au ningefukuzwa mimi na sijui sijaenda kanisani? Ningekuwa nachukua majukumu yangu. Mtu kishaoa bwana, una mambo mengi tu. Mambo ya kwako mwenyewe, mambo ya wakwe zako, mambo ya watoto wako, unaona mtu mzima. Lakini kwa kuwa hatutambulishani vizuri ukubwa wetu, ndio maana rekta anaweza kupata tabu na vijana. Gongo kengele, mwingine mkimbilia huko. Wewe mtu mzima unanikimbia mimi? Twende darasani kusoma kwa ajili yako wewe mwenyewe unakimbia. Sasa unataka nini? Tena sio hilo tu. Mababa maskofu, mimi siku moja nimewahi kuambia mababa maskofu, sisi wakati mwingine mmetukosea sisi mmetukosea. Yaani tukisingekuwa tunapatisha tabu nyinyi wazee, nyinyi siku ile kipaimara mkitutambulisha kwamba kiroho pale tushakuwa wakubwa. Yaani pamoja na ubatizo tuliopata siku ya kipaimara ile, mngetutambulisha vizuri kwamba sisi wakubwa, mngepunguza tatizo. Baba askofu anatoa kipaimara, au hata kimtuma msaidizi wake, anapompa kipaimara, maana yake kumwamini huyu ni mkubwa, ana vipaji sasa vya Roho Mtakatifu, aweze kulitetea kanisa, asimame kama askari. Naona kumuonesha kwamba yeye ni askari, anampiga kofi hapo vizuri. Sasa hili ndio kofi ile ambayo nilisema mimi ningekuwa askofu mwenzenu ningeboresha. Ningeboresha kofi ile hapa. Siku ya kipaimara, askofu, mimi nakwambia, ningemwambia muimarisho simama vizuri, na yule muimarisho akamate vizuri msumeni wako, ni mlambe kofi, atambue kwamba ni mkubwa ndani ya kanisa, yapungue mambo ya kumwonyaonya mengine haya. Lakini siku ile bwana nakosewa vibaya. Ndio maana tuko hapa sasa, wala tujitambulishe. Lazima tuonywe kila siku. Hapana.
Asindo hivyo ndugu zangu. Kila mmoja asimame mahali pake vizuri, akae vizuri mahali pake. Akina mama wametambua kiasi cha kutosha walipo na wanafanya mambo yao hivi. Na wataendelea kukumbusha. Ni hivi jana ambao huu ni ugeni wenu na ninyi wala sio watu kujiacha nyuma. Na ninyi ni wakubwa, kiimani ni mpata kipa imara, mmebatizwa, umri hivyo hivyo, na sio hivyo tu hapa mmesoma, nasoma huko masomo mbalimbali, hayo masomo yote hayo kwa ajili ya kuwawekeni sawa katika maisha yenu. Msipojitambua namna hiyo, basi mtapata dhiki. Basi tumalizie kwa mfano tu. Ndugu zangu, mfano wangu mmoja ni kwamba kama hapa tumehimizana kwamba kila mmoja asimame vizuri mahali pake na afanye kazi vizuri, mfano wangu mmoja huo unatoka kwa kichaa mmoja hivi. Kulikuwa na kichaa mmoja jamani, mahali fulani, mimi sijui ni wapi, mama fulani hivi, katika ukichaa wake yeye ni kuomba mikate kila siku. Anakwenda huko na huko kazi yake kuomba mikate. Anapita na anaomba chakula, anaomba chakula, lakini kinywani pake bado anasema hivi, wema au baya unajitendea mwenyewe. Wema au baya unajitendea mwenyewe. Wema au baya unajitendea mwenyewe. Basi akifika mahali anasimama. Mwenye chakula anaomba. Kama yupo anaendelea na safari yake. Wema au baya unajitendea mwenyewe. Wema au baya unajitendea mwenyewe. Sasa jamani, mambo ya ajabu duniani hapa. Eti mama mmoja akawa na kerwa na hiki anachosema huyu chizi huyu. Mbona anapiga kelele? Mimi nataka utulivu hapa petu hapa. Huyu anapita hapa anasema vidudu hivi, vidudu gani? Mama yule kijana aelewi kwamba kuna mtu anamkera kwa kauli hiyo. Yeye anaendelea tu, anapopata chakula anachukua nini, anapata mikate na kwenda na kula. Sasa yule mama yule, eti mama yule aliyekuwa na kereka yule akasema, huyu mimi tamuua huyu. Mtamuua huyu tupate utulivu hapa. Anakera maneno yake. Na anakuita kila siku. Yule mama akatengeneza mikate. Akatengeneza mikate mitatu mizuri. Ndani ya mikate ile akatia sumu. Basi yule chizi amekuja njia ile ile. Wema au baya unajitendea mwenyewe. Wema au alipofika pale, njoo nikupe mikate. Akampa mikate mitatu. Yeye alishukuru, akaondoka. Anaendelea, wema au baya unajitendea mwenyewe. Mikate ile hali amechukua tu kwenye mfuko fulani. Akafika maeneo ya shuleni, watoto wakamuona, wewe una mikate? Ilikuwa kama wakati wa mapumziko. Una mikate? Leteyo. Watoto wakamvamia. Ilaka yache ni mikate, watoto wamemzidi nguvu. Watoto wakala. Walipokula watoto watatu, na kuambia waliokula zaidi wale, na kuambia hayo tumbo kaanza kusokota. Peleka hospitali, na kuambia alahaula itanguli, watoto wakafa. Yani watoto wa nani huyu? Watoto wa nani hapa? Chunguza hivi. Mama yule. Wakati kumwambia, aliyetengeneza mama yake mwenyewe. Wema au baya? Ubaya utarudini wenyewe. Hawa watoto sipoleleka vizuri, ndio watakokuwa mapadri hawa. Ana kama sio kwa mapande wengine, basi wakikurupuka tu watakuwa majambazi hawa. Wakiwa majambazi watakuja kukukaba mwenyewe Mwanza hapa. Wema au baya? Endeleeni kutenda wema.
na nyie vijana hapo mkiwa bishi mkiwa tukutu haya mkiwa tetape walimu usiposoma wala sio kitu wema ubaya ukipata maefu mwenyewe ya kwako ukiwa mtundu hapa ukaikwamisha roho yako mwenyewe ndio maana hapo tunapokuja kanisani hapa tunasema kila ndio maana kila mtu atahukumiwa kadiri ya matendo yake mwenyewe tunasema hapa watu wote tuna maeneo manne ya kukosa hapo tunakuja kusema nimekosa mimi kwa mawazo kwa maneno kwa vitendo na basi kwa hali ndugu zangu naomba sana kila mmoja simame vizuri mahali alipo fanya kazi yako vizuri uandikishe jina lako mbinguni mengine yako kukusifia sipo kusifia wewe nenda mbele upate uzima wa milele. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa na tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake utakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeahidiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu, Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojana ufufuo na uzima wa milele. Zangu tumuombe Mungu Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Uliwaweka kuwa mashahidi wa ufufuko wako na kuwatuma duniani kote waitangaze habari hii ya furaha. Uwasaidie Baba Mtakatifu na maaskofu wote uliowachagua kuwa maalifa wa mitume wako. Ee Bwana, twakuomba. Uliwaagiza mitume watangaze neno lako kati ya mataifa yote, uwajaze Roho Mtakatifu, wahubiri wote na neno lako. Ee Bwana, twakuomba. Uliweka kanisa lako juu ya msingi wa mitume, ulifanye kanisa lako kuwa alama ya umoja na ya amani kati ya mataifa. Ee Bwana, twakuomba. Uliwaagiza mitume kuwaondolea dhambi wale wote wanaotubu, uwatie moyo mpya wote wanaoungama dhambi zao. Ee Bwana, twakuomba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mkononi mwako. E Bwana, tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Bartolomayo Mtume, tunakuomba ili kwa maombezi yake upate msaada wako, sisi ambao kwa heshima yake tunakutolea wewe sadaka hii ya sifa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana ulipenda kuwaweka mitume wawe misingi ya kanisa lako, ili lidumu daima kwa ishara ya utakatifu wako duniani, na kuwapatia watu wote ushuhuda wa mambo ya mbinguni. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote malaika tunakuimbia kwa uchaji, kipaza sauti na kusema: na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unapitia uzima vitu vyote na kutakatifuza, wala huachi kukusanya watu wako, ili roho kama wewe ajua hata macho yake dhabihu safi tolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusifu kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafungo haya. Maana yeye mwenyewe usiku alipotolewa
alitoa mkate na kushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, waeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kukushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kitu chako na kutukuza kwa Baba. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuo wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, Mtakatifu Bartolomeo, na mitume wako wote wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu somo zetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada maombezi yao mbele yako. Tunakuomba Ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote, upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Mkwande, pamoja na maaskofu wote, wakrero wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako akusanyikwa kwa na wote waliotanyika popote duniani, wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi natumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, usudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijali amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioandikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. Bwana, tunaposherehekea sikukuu ya Mtakatifu Bartolomayo Mtume, umepokea amana ya wokovu wa milele. Tunakuomba itusaidie kwa maisha ya sasa na ya baadaye, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuwajibika. Makofi na vigelegele kwa Mungu. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapokaribia kumaliza tukio hili la awamu yetu ya kwanza katika tukio la Tegemeza Seminari, basi tutamalizia kwa kutoa shukrani kwa vyombo vyetu hivi. Tunayo mtandao wetu wa kijamii wa jimbo, kwa matukio haya au tukio hili linapatikana hapo YouTube. Naomba unyoshe mkono na kushukuru sana kwa kazi nzuri sana. Tumpongeze na tuipongeze sana kazi nzuri. Lakini pia tukio hili limekuwa bashara kabisa na Facebook Radio Maria Tanzania. Naomba wana Radio Maria ndio fanikisha jambo hilo, mko wapi? Wako hapo. Kwa kweli Radio Maria pia imekuwa kwa jimbo letu kula Mwanza, inasikika kwa kila wiki mara 4. Ni kitu ambacho ni bahati sana. Jumatatu, Jumanne, Jumatano kuna kipindi kinaitwa Ujumbe wa Biblia. Tunaye Baba Titus Amigu saa 11 kila siku nilizotaja. Baba, asante sana kwa kuwezesha Radio Maria kusikika katika jimbo letu kwa siku hizo tatu. Ya nne huwa ni siku ya Alhamisi usiku. Pindigari jamani.
Tumsifu Mama Maria. Mwezeshaji ni Padre Fabian Ngereja. Basi naomba tuwafahamu wachache tu kabla ya kumalika mwasha baba askofu kwa ajili ya baraka, na kisha tutaenda kujiandaa na tutarudi kwa maandamano, na kamati mtendaji wa wata wataratibisha jambo hilo. Tuwafahamu basi wenyeji wetu, mapadre na walezi katika seminari yetu. Naomba baba kwa mtapata nafasi baadaye kwa namna mliojipanga, lakini kwa sasa naomba msimame. Hawa ni walezi na wanaosimamia hapa. Nashukuru sana kwa ukarimu na kutukaribisha, lakini wapo pia walelewa seminari wetu, pia msimame. Kwa mama waone, asanteni sana kwa kazi nzuri na pia kupokea malezi. Wapo wafanyakazi pia wa seminari, wote mlipo msimame. Wawata wetu oye! Basi kwa vile mambo mazuri yanakuja, tukomea hapo, na sasa nimwalike mwaisha baba askofu mkuu kwa ajili ya baraka, na kisha tutaenda, na baadaye basi tutafuata maandamano, na kama mtendaji wa wata jimbo mtaratibisha jambo hilo. Mwaisha baba askofu mkuu, karibu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.